mkwe, shughuli bado ni pevu, shughuli bado ni nzito. Na kuambiaje leo hivi, nanga amekuja na matusi, tim kwa serikali, amekuja na matusi. Mara sijui nini, mara sijui Mamako, mara sijui imekuaje. Uwe, shughuli bado ni pevu watu wa Mungu. Sitaki kupotezeana na nyinyi muda. Twende direct tukatazame tukio lilivyo. Asante na Rudi. Unasema mimi ni fake. Fake ni mama yako. Don't bring nonsense to me. Kama ni mwizi, ni uliza CBK. Si, nasikia unasema niliiba kiwanja. Where ICC tafuta lika yako. Mimi si lika yako. Nda kama ni lika yako, mimi hatukusoma na wewe. ICC. Nasema nimeiba kiwanja mimi. Kiwanja taitwa dini ya 1980. Ikatoka 1992. 93 niko, ndiyo nimetoka jela. Ikatoka 1999, nikainunua 2004. Unasema mimi ni fake. Fake ni mama yako. Don't bring nonsense to me. Kama ni... Safi, which is okay. Fake ni mama yako. Fake ni mama yako. Don't bring that nonsense here. Mimi usiniambia kitu chochote. Minafikiri watu wa Mungu tuishie tu hapo. Tusijaji sana. Wacha tumwachie Mungu. Wacha tumwachie Mungu ajaji. Au mnasemaje nyinyi? Mimi sioni sababu ya mimi kuendeleza tena ama kuendelea kuongea nini, kwa sababu ameshaongea yote na yeye mwenyewe ndo anajua ukweli. Naona bwana na serikali pia ndo kama kawaida hiyo yenyewe ndo inajua ukweli wake. So mimi naomba mtu wa Mungu tuishie tu hapo hapo. Tuliachie hapo hapo tu, ila kama kuna ulichojifunza, kama kuna ambacho umekipata, hebu kiweke chini ya comment hapo. Tufundishane. Asante sana. Live from Abuen. God bless you.